Kushinda kusema, chani nasema, kila kitu kazi yangu ya macho. Acha tisina macho. Mimi unakonga mimi kijana. Wewe unakonga. Unajua hata hii mtaa yote mimi naogopa hata mpaka Mungu azinaniogopa. Ah, tu hofu. Tu hofu. Acha uniogopi. Unajua hata Mungu azinikula. Acha uniogopi. Unajua mpaka macho sio ananiogopa hii mtaa. Acha nao. I miss you so. Acha nini? Unajua hata yukuta hii mimi naweza bomoa hata kuta ninaniogopa mimi. Bomoa. Bomoa. Ni bomoa. Bomoa. Ni bomoa. Bomoa. Ni bomoa kijana. Ni nini? Yeah, he's got you.